Flexible, you are just reun as Ampendua, even Pendua pale. Once a Mombasa before Mugosen in Gumu. All of them will be 3, 2, 1. Action. Done. But who never need? What is going on, your beautiful mind? I'm your magical mystery ride. And I'm so dizzy. That's a Trucachini. Trucachini. Unaweza? Ding ding ding. Ngara wasema unapenda wa mama jamani, CD iko wapi? Subscribe to John Cena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa John Cena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? John Cena Silver ndani ya John Cena Silver TV. Kawaida yetu tunajua ni kama kawaida. Naambia subscribe to 100k subscribers. Si najua kawaida yetu kama umesubscribe. Mungu akubariki. Niko na Mary mwenye sasa wanangangania Obi Dandela. Yeye na kina Manzi wa Nairobi, Manzi wa Mombasa. Obi nini, Judy Magambo. Mambo vipi Mary? Niko poa. Kuna watu wakujui. Hebu sema kwa introduction tu kwa watu wakujui. Jina naitwa Mary, kanini kega YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, everywhere. Najita Mary, kanini kega. Unajua maybe kama umekaa, kuna watu wawezi kukutambua. Hebu tusimame. Mimi mrefu hivyo. Ah, wewe ni mrefu. Sasa mimi niko hivi pia mimi. Tutoshane hivi. Hebu rudia majina. Mary, kanini kega. Unafanya kitu gani? I'm an artist. A video vixen. Event organizer. I'm a great dancer. Hebu tu dance, tuanze ku dance, eh? Twende. Twende. Sasa dance bila muziki. Wewe sasa simama mimi nikae. Niambie, okay. Niambie. Hapa sasa uniambie niimbe. Usisema ama utachoka. Ah, siwezi choka. Hebu tuimbie kidogo tu tusikie nyimbo zenye unaimba. Nyimbo zenye ama nyimbo yoyote. Nyimbo yako moja yenye unapenda. Yoyote. Sasa twende. Sasa labda ni be love song. Niimbie Obidan. Niimbie Obidan, by the way. Napenda Obidan sana. Sana, all of me by John Legend. What would I do without your smile, mouth? Join me in you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What is going on, your beautiful mind? I'm your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know but I'll be your life. My hand at a wall, but I'm breathing fine. You're crazy and out of my mind. Cause I love me. Obidani anasikia? Anasikia, sasa ataenda kuisikia. Cause I love me. Nani loves. Yes. Mbona unapenda Obidani, unampendea nini? Napenda height yake, napenda color yake. He's dark, tall, handsome. Yeah, so I have to compete. Hata mimi ni sasa na mimi niko tall. Uwezi nipenda? Napenda Obidani. So hakuna venye naweza kupenda na peda Obidani. Na Obidani asipo kuchagua. Najua atanichagua. Unaona kina mimi najiamini. Warembo walikuwa hapo wengi sana. Wanena tena. Wengine kutoka Kisumu chakoso wako. It doesn't matter. Love is blind. Yeah. So maybe Obidani anapenda watu warefu hivi. Hachagui mwenye tapendezwa na roho yake. Lakini you are so cute. Thank you. Ni Mungu. Ni Mungu tu. Unajua uwezi nyima urefu na unyima urebo. Sasa mimi nachoka mgongo. Unachoka? Kati ni basi. Ama nisimame hivi. Ama nikuwekee mic. Acha pia mimi nikuwekee mic hivi. Acha nikuwekee hivi. Tuende nalo. Na ulianza muziki mwaka gani? Nilianza muziki. Music is all about talent kutoka kuwa mdogo, but kuja kujirealize nilianza muziki 2020 what? Nilianza ku compete kwa high school. So from 2013. But kuja kutoa my first song. Acha nikusimamisha hapa juu tuende na. Msonge na rada. Tuende nalo sasa. Iko sawa? Sasa tumetoshana. Sasa tumetoshana. Hakuna kusumbuka. Umesikia rada nimekubeba? Bado. Unasikia kichwa? Unasikia? Mimi nimesikia. Nimesikia rada. Masikia rada.
Okay, my music is all about talent, something that is inside me. Mm. Mm. Na sasa turudi kwa hobby Dan. Unajua kuna kitu imefanyika. Walikuwa nakimbia na wewe sasa ulikuwa uko sehemu gani? Juu nisikuwa na mkeo pamoja. Acha unasemaje? Kuna nani venye ni mazoa wa Nairobi wamekimbia nini hao mademu wamekimbia. Sasa unajua siwezi compete na wako sababu ni warefu watanikanyanga. So nimekuwa wa mwisho. Kwa unajua mimi ni special. Na nimesikia kuna pesa. Ah, pesa ni Mungu. Ni Mungu. Urembo ni Mungu. Si ni Mungu. Sina pesa, pesa utafutwa. Pesa utafutwa. Hawezi kaa chini upate pesa aje. So lazima uangane utafute. Unasema kuna watu wanataka kuja kwa video Vixen. Wakuje. Wakuje. Pesa ngapi? Tutaongea. Wakuje tu kwa kazi. Kama mimi nakuanga msanii pia. Naiba wewe ni mwibaji ama naimba. So ni bia moja. Gani? Si love song. Yeyote basi. Nakupenda. Nakuanga na studio by the way. Kwa huwa na support talent sana. Okay. Na studio inaitwa Kido Records, Kodono Facet, Greenspan Mall. Okay. That's great. So pia kama wewe ni msanii unaweza come tunapiga kazi. Yeah, I'll be coming. Sahi offer iko. Huwa tunarekodi na 10k. Offer size ya offer let's say ni 6000. Kazi natoka kazi safi sana. Nitakuja, lazima nikuje niku promote. Kabisa. Kabisa. Sasa Obidan mimi sioni kama Obidan anaweza penda watu wafupi. Unajua labda tumuulize. Kama ako sawa na mimi ama yubado yuko area? Yuko area bado hajaenda. Ni muite. Obidan. Obidan. Ako na swali hapa siji kama unaweza fika akuulize swali. 1 minute. Ama basi labda naogopa interview akiwa peke yake. Wewe unaogopa maya nako. Anaweza kuuliza swali, Obidan anaweza penda watu wafupi? Anasema? Ni watauni kanini kega? Kanini? Yaani ni mtamu. Ni flexible huyu. Unajua zuri huyu unaweza mpendua hivi umpendue pale. Mwanzo Mombasa before mgeuze ni ngumu. Wewe lazima umwambie 3 2 1 action. Turn. But huyu nayo ni anaruka ageuka mwana mmoja. Power power. Sasa, shukrani. Nenda sasa wewe tumemalizana. Nampenda sana mrembo. Nampenda sana. Yeye wetu akuja baadaye. Haya sawa. Sawa. Sio anasema anakupenda. Wewe ndio unapendwa. Sasa wengine acha achua cheze. Acheze chini. I know I'm the winner. Mungu ndiye anajua. Mungu ni anajua. Mungu wako tu. Acha tuombe Mungu. Mtumba man kadhani kuwa amekuja kupigania pia. Kumbe alikuwa ametumwa vitu huko yule. Mtumba bana alikuwa ametumwa vitu. Na sijui kama alienda wapi. Ako huko bado. Na umeletewa zawadi? Mimi nimetoa simu, iPhone. Na mpenzi wangu. Na kuna wengine hawakuwa hapa. Unaona wameletewa zawadi ama asiyekuepo? Asiyekuepo. Wake alipo. Sasa tumesikia Mungu ndiye anajua na Obidan wako sasa kama mtapendana. Unajua Mungu vitu vingi ni Mungu tunachia Mungu. Kweli. Na tukimalizia watu wakufollow wapi? Okay, mimi follow YouTube channel, subscribe, comment, like, share to friends. More and more. Mary kanini kega. Mary kanini kega. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Laikipia. Oh, Laikipia. Bwana dhani huko Nyeri ni nyumbani kabisa. Kwenu? Wewe ukae Mkikuyu? Kwa mamangu lakini. Okay. Nyeri wapi? Hapo nini hapo stage. Stage hapo. Wewe kwa mamangu ni huko Nyeri wapi? Wewe Mr. Lamonike. Mkuruine. Oh, Mkuruine. Okay, mimi nimezaliwa Udhaya. Lakini nimelelewa Laikipia. Sasa kwa madeni Mkuruine. Sasa turuke chini. Ruka chini. Unaweza? Ai, mimi flexible. Naweza ruka juu? Sasa unajua tumemaliza show. Lakini mimi tuone hiyo show Obidan kama atakuchagua ama atachagua Manzi wa Nairobi, wa Mombasa, wa Machakos, hatuwezi jua. Acha tuone. Tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu. Haya, nashukuru. Asante.